Kama China naweza kufanya hayo, sisi tunaweza kutoa hata milioni 20 kutoka katika ufukara mpaka kwa hali sawa sawa. Lakini sio kama unawaambia hao ati kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Hatujakuota ni kwa sababu hatujapata watu wetu fursa ya kutosha. Ndio sababu tunasema tunataka kubadilisha. Ili kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, wazazi wao na pesa hawana pesa, anapata elimu sawa sawa kuanzia nursery mpaka chuo kikuu akiweza. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, anapata matibabu ya kutosha. Na kwa sababu baba yuko hapa na tumemwambia ile masaibu tumepata miaka hiyo ingine, na yeye ameona pia nyinyi, na ameona nyinyi ni watu ambao wanajua pali mtaenda. Si amesikia hiyo maneno? Si amesikia hiyo maneno? As a wish list from the people of Nakuru. Kwa hivyo pia tutachukua hiyo hatua moja kwa moja, na nina hakika wakati ukifika pia tutaweza kuendelea mbele. Sisi tunataka kuongea juu ya gender parity. Wamama wakuwe ndani ya bunge na viongozi, wawe viongozi. Sasa ukirudia sisi kwa mambo ya wilbaro, sijui mambo ya mkokoteni, sasa hii ndugu yangu, hata hiyo ni muhimu. Tunataka kuongea mambo muhimu zaidi. We must talk about economy. Na ndio mnasikia tukisema hii maneno ya bottom up, na waelezea pia kona yake, hata kwa blueprint yake ya youth. Nimeona amerecognize boda boda as a very, very, very important sector. Kwa hivyo, naona maneno iko sawa. Sini hivyo, let people compete kwa platform ya vision zao. Ama ni aje wa Kenya?